Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, takwa ndio itakufanya wewe urithi dar al-akhirah, na ukiwa na takwa automatically wewe unarithi janna. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Maryam, janna amewaandalia wacha Mungu. Anasemaje Mwenyezi Mungu subhanahu jalla fi'ula katika sura al-Maryam? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Ya Allah. مشكورا محجوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عنه الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن هدا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط له بالأقلام والمدد وأحمد الله منه العون والرشد عمدا كثيرا في الدارين مسترد.
ثم صلاة وسلام الأتمان الأكملان على من اختاره الله حاملا للنبوة سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اختار نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wetu, muumba wetu, mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, na sinabudi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimwendee kipenzi jemedari tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, na watu wake, watu wa nyumba yake, na masahaba zake, na wote ambao kwamba watajifananisha na wema waliotangulia mpaka siku ya mwisho. Watukufu wasikizaji wanaofuatilia LTN, leo tazungumzia takwa, takwa ndani ya Ramadhani ama takwa ndani ya saum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Alhamdulillah la yuhsa lahu adadu wa la yuhitu lahu bil aqlami wal midadu wa ahmadu Allah minhu al aunu wal rashadu amdan kathiran fi ad-darain mustaradu. ثم صلاة وسلام الأتمان الأكملان على من اختاره الله حاملا للنبوة سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اختار نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shukrani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mola wetu, muumba wetu, mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, na sinabudi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimwendee kipenzi jemedari tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, na watu wake, watu wa nyumba yake, na masahaba zake, na wote ambao kwamba watajifananisha na wema waliotangulia mpaka siku ya mwisho. Zainul Abidin tazayyana bitaqwa, katika shairi yake alizungumza takwa. Nasemaje Zainul Abidin? Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan. Alayka. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafila. Kwa sababu mwanadamu tumeumbwa tukisahau sawa. Ukighafilika rudi kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hakuna mwanadamu utasema tu utakuwa basi la masumi ya insanu ila binisian. Tumeitwa wanadamu kwa sababu tunasahau sawa, tunatereza. Abuna Adam nasia. Nasia fataba. Allah anasema nini? Fataba alayhi thumma hada. Allah akamuongoza, alimsamea. Basi ukighafilika, alayka bitaqwallahi in kunta ghafila. Shika hii. Kwa ukighafilika rudi kwa cha Mungu. Mwogope Allah, jikumbushe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alayka bitaqwallahi in kunta ghafilan ya'tika bil arzaq min haythu la tadri. Alayka bitaqwallahi in kunta ghafila. Kila kitu, jambo lolote unafanya, shika takwa. Mwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqwallahi in kunta ghafilan. Alayka bitaqwallahi kunta ghafilan. Juu yako ni kushikamana na takwa, ndugu yangu, juu yako ni kushikamana na takwa. Ishike takwa, ishike takwa. Najua utaghafilika wakati mwingine, utaghafilika, hasira ziko, lakini hasira yako isipite mipaka, maneno yako isipite mipaka. Alaika bitaqwa Allah, shikamana na takwa. Wakati labda unaenda kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, jikumbushe Allah ananiona. Takwa inarudia ikisema alaika bitaqwa Allah. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan. Wakati unataka kusema uongo, unataka kumdanganya mtu, umuhadae mali yake, kumbuka Allah anakuona. Alayka bitaqwa Allah, Allah anakuona na mambo yako yote yamerekodiwa, na kuna malaika wanarekodi, wanaandika, na Allah anakuona, na kuna siku utaondoka duniani, utaenda mbele ya Allah. Alayka bitaqwa Allah. Wakati unataka kuzungumza uongo, jua ya Allah ameniona. Basi pale pale rudi, rudi, kwa sababu unapoazimia kufanya jambo mbaya haiandiki kuangalia rehema ya Allah, haiandiki. Lakini unapoazimia kufanya jambo nzuri, nitajenga msikiti, tayari imeandikwa.
nitachimba kisima tayari imeandikwa. Hawa mayatima leo ningekuwa na pesa ningewasaidia imeandikwa. Alaika bitaqwa Allah. Wakati unataka kuongea uongo, jikumbushe kwa Allah ananiona. Muogope Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali karamallahu wajha. Na alikuwa ni biami wa mtume. Walikuwa ni cousin. Anasema takwa ni vitu vinne. Chukua hii wasia. Tuko kwenye takwa. Takwa ni vitu vinne. Anasema al-khawf min al-jalil. Kumogopa Allah, kumogopa Allah. Uko peke yako. Labda umefungua simu yako hivi. Unakwenda unaona wanawake. Leo kuna munkarati nyingi kwenye simu. Umeenda kwenye mitandao ya kijamii unaona vitu. Wallahi uko peke yako unasema la, Allah hataki. Taqwa Allah. Anasema الخوف من الجليل موقف الله سبحانه وتعالى وتكفوا wake unajua kabisa Allah subhanahu wa ta'ala niona yeye ndio kaumba mbingu bila amali ntaraunaha utukufu wake aljalil jalla jalaluhu taqaddasa ismuhu wal amalu bitanzil na kufanya maamrisho yaambatane na maneno sahihi ya Qur'ani kitabu ambacho kwamba Allah ametupa kama katiba basi fanya mambo yako yote Allah wewe kanuni zote Allah ameka ndani ya Qur'ani na hadithi zinawadhi basi wewe fuata kanuni ya Mwenyezi Mungu wal amalu bitanzil fanya maamrisho yaambatane na Qur'ani Allah amesema hivi jikumbusha aya fulani madha qala rabbuna madha qala jalil madha qala jalla jalalu madha qala khaliquna madha qala raziquna jikumbushe Allah amesema nini mola wangu amesema nini walqana'atu bilqalil na hapa tunazidi wengi tumefeli wengi tumefeli walqana'atu walqana'atu bilqalil ridhika na ndogo Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia wewe unaswali kila siku unasimama kiyamu layl Allah hajakupa una nyumba labda unadaiwa 2000 kila siku hata unashindwa kulipa rent una ndogo hiyo ndogo tu Allah amekupa usiangalie makubwa labda mwenzako amepita hapo na gari kubwa na labda unajua kabisa huyu ni asia ya asillah wa huwa yatanam bi ni'mati Allah fi dunya huyu ana mwasi Allah anaona usifike huko Allah subhanahu wa ta'ala ili amekupatia wal qana'a bi qalil kinaika na hiyo ndogo wal isti'dadu li yawmir rahil nafanya maandalizi yenyewe ya kurudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wal isti'dadu li yawmir rahil safari iko leo tunaishi leo tunapumua lakini hujui kama leo maghrib utaswali leo umeswali asri maghrib tunakuswalia janaza umefikiria hiyo baba yako alikuwa anampenda ndugu yako wallahi najua na hakika baba yako alikuwa anampenda mama yako alikuwa anampenda ukhti wako alikuwa anampenda labda mke wako alikuzalia watoto ulikuwa unampenda alikuwa na maneno mazuri alikuwa anakuliwaza leo unatembea katika kaburi yake hajapenda kukufa baba yako alikuwa anapenda uhai alikuwa anapenda kuishi lakini yako wapi amelala katika mishanga ya ardhi na wallahi kuna siku mahma tala al-laylu fala budda min tulu'il fajr japo usiku utaenda lakini kuna lazima asubuhi itaingia ma tala umruka fala budda yawma an tasiru ila al-qabr siku moja kwa siku Allahu Akbar. Kuna siku tutakulaza katika mchanga wa ardhi. Tukimalizia shairi yetu alayka bi taqwa Allahi in kunta ghafila. Ya'tika bil arzaq min haythu la tadri. Mogopa Allah subhanahu wa ta'ala Allah anakuletea riziki na hata hujatarajia. Unashangaa tu umepigiwa simu ndugu yangu njoo. Na hii wallahi alamat. Maneno ya Allah yendi makavu. Umayataki laha ya ja'allahu makharaja. Na mogopa Allah Allah mjalie njia ambayo kwamba hajatarajia. Wacha Mungu wameondoka duniani wameona ya alama. Fa kayfa takhafu al-fakhra wallahu raziqa. Faqad razaqa at-tayra wal-hut fi al-bahri. Fa kayfa takhafu al-fakhra wallahu raziqa. Iswali hebu uende kwa jijibu. Wewe unaogopa ufakiri na Allah ndio anaruzuku. Bosi wako ni sababu tu. Bosi ni sababu. Hao wanakupatia pesa ni sababu. Anayeruzuku ni nani? Allah fakayfa taqafu al-faqra wallahu raziqa na kama wewe ni mcha Mungu unaogopa ufakiri ashaitanu ya'idukum al-faqra shaitani anakuahidi ufakiri na Allah anakuahidi maghfira usiogope fakiri Allah anaruzuku ndege hajielewi hajifahamu ana account ana elimu anaondoka anaenda kuruzukiwa wewe utaogopa fakiri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala turuzuku taqwa amin taqwa tukiruzukiwa taqwa tutakuwa ya Allah